ambao mmemtukuza Mungu hapa, naomba nendeni hapo uwanjani mkazungumze mambo muhimu ya huduma. Tajua mtakayozungumza, lakini nasukuma muende hapo nje. Iwe kiungo muhimu cha kutukusanya sasa, kuturejesha kwenye kusudi na mapenzi ya Bwana. Mkawe mlango wa kutusimamisha kama mtu mmoja hapa. Tafadhali sana mzungumze vyema. Mupatane, mkumbatiane, mtuonyeshe kwamba mbele za Bwana tuko sawasawa kuanzia leo. Shetani akajue ya kwamba sisi ni majembe ya Yesu kweli kweli. Katika jina la Yesu atakiona cha moto. Katika jina la Yesu atajuta shetani. Katika jina la Yesu shetani atajuta. Shetani atajuta kwa jina la Yesu. Shetani atajuta kwa jina la Yesu. Nataka tuende kwenye ombi jingine. Kama kuna kina mama hapa wana miaka kuanzia 45, ninaombi hapa mbele akina mama wenye miaka 45, kama wako hapa kuanzia miaka 45 au miaka 40, samani miaka 40, mama huko hapa una miaka 40, uje mbele tafadhali. Ni zoezi la haraka haraka, tunafanya yale mambo ambayo Roho Mtakatifu anatamani tufanye. Niombe wazazi wangu tafadhali sana muje, tafadhali sana muje, akina mama miaka 40 kwenda mbele, ninaomba muje hapa mbele. Na niombe, simame hapo na niombe vijana wawili wawili mabinti kutoka kwenye kila kwaya chini ya miaka 40 au toka kila diocese. Mabinti wawili, fanya haraka mje hapa mbele tafadhali. Mabinti wawili. Kila kwaya, mje tu tafadhali, fanya haraka. Mabinti. Naomba kila mama akae na binti mmoja. Amshike mkono binti mmoja. Kila mama amshike binti mmoja. Mshike mkono, mkae wawili mjitenge. Kama wanakosekana wengine ongezeka kutoka kwaya yoyote. Ongezekeni mjazie hizo nafasi. Kila mama awe na binti mmoja. Ila tu wasitoke kwaya moja. Amen. Wasishikane mikono watu wa kwaya moja. Ni zoezi la haraka tu. Kuna mama anakosa binti hapa. Mwingine bado mmoja. Mama si bado hujapata. Bado mmoja binti, haraka haraka njoo utumie fursa hii. Njoo utumie hii fursa nzuri mbele za Bwana. Ah, mshapata. Bado mama hapa hajapata. Mama hajapata pale. Njoo mara moja. Usiogope binti, wala hakuna jambo la ajabu linalofanyika. Ni tendo la imani tu mbele za Bwana. Mama, kuna mama hajapata binti hapa Kuna mtu hajapata mama hapa hajapata. Mama na mwenyewe umechangamka sana. Uko kama kijana hivi. Tafikiri una miaka 18. Barikiwe sana. Mungu anakutunza hizi. Tayari, si ndio Na binti utamgeukia mama, utapiga magoti mbele ya mama. Bwana asifiwe. Ni zoezi la haraka. Fanya hilo zoezi, mgeukie mama, piga magoti kwa mama. Moyo wa unyenyekevu kabisa. Ni tendo la imani. Bwana Yesu asifiwe. Tunakoelekea kuna gepu kubwa sana katikati ya kanisa, kati ya vijana na wazee. Hakuna mahali tunaelewana, na shetani ametumia hiyo mbinu kuliharibu kanisa kabisa. Hakuna mama ana uchungu kwa binti kupata tatizo. Akiona anavuta bangi anafikiri ni taarifa nzuri kumpa mwenzake, lakini mzigo wa kumwombea, wa kuomba toba kwa ajili yake haupo. Na yamekuwa ni maisha yetu ya kawaida. Na sijui pengine ni kwa sababu ya utandawazi au ni nini, sijajua sana. Lakini ni mlango ambao shetani ameutumia kwa kiwango cha juu sana. Na sio tu kwamba wazazi wanaweza kuwaombea, kuambia watoto, lakini wazazi wanawaogopa mabinti zao. Wanawaogopa familia nyingi. Mtoto akitoka shule mzazi anaonekana si kitu. Ukijumlisha mama hajasoma, yeye amerudi ana degree yake, basi anaona
akifika nyumbani anatawala familia nzima, kiasi kwamba mfumo wa urithi wa baraka za Mungu haupo kati ya mzazi na mtoto. Na katika ulimwengu wa roho, Mungu ameachilia baraka za mzazi kutembea kwa mtoto. Ndio maana Yusufu akawaita watoto wake akasema, muda wangu wa kuondoka umekaribia na nina baraka mikononi mwangu. Nendeni mkaniandalie chakula kizuri ili niachilie baraka juu yako. Ndio maana baraka hazipo, kanisa limekatika, na tukiendelea kunyamaza shetani ataendelea kulitafuna kanisa kwa viwango vya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Nina uhakika nguvu za Mungu ziko pamoja na sisi, na tuna nafasi ya kukata hayo maconnection ambayo shetani ameyaweka ili kuliharibu kanisa katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa sauti sema katika jina la Yesu. Hizo nguvu za giza zilizoachiliwa ili kuligawa kanisa kati ya kizazi na kizazi, katika jina la Yesu. Tumekuja hapa sio kwa ajili yako. Tumekuja hapa kwa niaba ya kanisa la Mennonite Tanzania. Kuna kiwango cha kuomba ambacho mtu anasikia, lakini kuna kiwango cha kumuombea mtu ambaye hayupo. Mara nyingi kinatakiwa kiwe kikubwa sana mpaka neema ya Mungu iwakute. Tunapoomba hapa ni kwa niaba ya Tanzania nzima, ili kusanyiko sio dogo, sio kwa ajili yako, sio kwa malalamiko yako, sio kwa mavazi yako, sio kwa uzuri, ni kwa ajili ya taifa la Tanzania. Ndio maana likaitwa kongamano la kitaifa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kabla ya anguko moyo wa mwanadamu hujivuna, kabla ya heshima utangulia unyenyekevu. Kupiga magoti ni ishara ya unyenyekevu mbele za Bwana, ya kwamba sisi tumeshuka, wazazi wetu wamesimama. Wazazi tunaenda kuomba rehema mbele za Bwana kwa niaba ya wazazi wote Tanzania. Wazazi wote Tanzania tunaenda kuomba rehema mbele za Bwana kwa niaba ya wazazi wote, ya kwamba Bwana uturehemu, Bwana uturehemu, Bwana uturehemu, Bwana uturehemu, Bwana uturehemu. Lakini na sisi vijana ambao tumepiga magoti kwa niaba ya wengine tunaenda mbele za Bwana, tuna mambo machache tu mbele za Bwana ya kumwambia Bwana, tunashuka mbele zako, tunashuka mbele zako, tunashuka mbele zako. Tujaze unyenyekevu, tujaze utii, tujaze kuisikiliza sauti za wazazi wetu. Twende kwenye maombi sasa. Nimeshazungumza hayo maombi, tulioko huko tuliokaa, ninaomba tusimame tuingie kwenye hayo maombi. Vijana kwa niaba ya vijana, wazazi kwa niaba ya wazazi, Tanzania nzima, Tanzania nzima, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Wazazi omba maombi hayo, omba maombi rehema, omba rehema, omba rehema kwa wazazi wenzako na vijana kutosimama kwenye nafasi zao. Nami ninaomba sasa kwa niaba ya wazazi. Ee Bwana uturehemu wazazi, uturehemu kwa damu ya Yesu, uturehemu kwa jina la Yesu, uturehemu kwa damu ya Yesu. Tumejawa na maneno, wazazi wa Tanzania, tumejawa na maneno. Tunafikiri ni fahari kuongelea habari za watoto walioharibikiwa na maisha. Tunaona ni fahari, tunaona ni fahari, tunaona ni fahari, tunaona ni fahari. Hatuna uchungu tena na watoto katika kanisa, tuna uchungu na maisha yetu binafsi. Biblia inasema nyakati za mwisho watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Hakika wazazi tunajipenda wenyewe. Kila mzazi ana uchungu na mtoto wake pekee, hajali habari za mtoto wa jirani yake, hajali habari za mtoto wa mwenzake. Bwana usikie sauti zetu kutoka hapa Bunda, kutoka hapa Bunda, sauti uzisikie Bwana. Tunaomba rehema kwa niaba ya kanisa la Tanzania, kwa niaba ya kanisa la Tanzania, kwa niaba ya kanisa la Tanzania.
Rema zako e Bwana, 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 ziende pamoja nasi, ziende pamoja nasi, ziende pamoja nasi, ziende pamoja nasi, ziende pamoja nasi. E Bwana, kule kuzimu wakiazimia jambo, wanachinja na ngombe. Kuzimu wakiazimia jambo, wanachinja mbuzi. Wakiazimia jambo, wanatoa kafara. Wakiazimia jambo, wanasababisha ajali. Damu za watu zimwagike. Na sisi tunazimia jambo. Oh, tunazimia jambo. Tunazimia jambo. Moyo wa toba na rehema. Moyo wa toba na rehema kwa wazazi wa Tanzania. Moyo wa toba na rehema. Moyo wa toba na rehema kwa damu ya Yesu. Rehemu wazazi wa Tanzania. Rehemu wazazi wa Tanzania. Mioyo yetu ni sadaka sasa. Sauti zetu ni sadaka sasa. Kuchoka kwetu ni sadaka sasa. Jasho letu ni sadaka sasa. Maneno yetu ni sadaka mbele zako. Tunanuia, tunaazimia. Bwana, tunaomba rehema. Tunaomba rehema. Mwimbaji mmoja akasema, nawezeshwa na msalaba. Nawezeshwa na msalaba. Damu ya Yesu ndio nguvu yetu. Damu ya Yesu ndio nguvu yetu. Damu ya Yesu ndio nguvu yetu. Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Shetani asifurahi kwa kutushinda. Endelea kuomba usichoke. Endelea kuomba usione aibu kaka. Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Kwa niaba ya vijana, Baba uturehemu. Uturehemu vijana, tujaze unyenyekevu. Ondoa kiburi ndani yetu. Ondoa kiburi ndani yetu. Ondoa kiburi ndani yetu. Ondoa kiburi ndani yetu. Ondoa kiburi Bwana. Hata kama tumesoma, hata kama tuna elimu nzuri, hata kama wazazi wanatuogopa, usituondolee kuwaheshimu e Bwana. Shetani asiondoe kuwaheshimu. Shetani asiondoe kuwaheshimu. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Biblia inasema, oh, amri hii ndio amri ya kwanza yenye ahadi. Sio kwamba ukimheshimu Bwana, sio kwamba ukiacha uzinzi, ila ukiwaheshimu wazazi. Bwana, Bwana, hiyo amri yenye ahadi, hiyo amri yenye ahadi isiondoke juu ya Mennonite Tanzania. Isiondoke Bwana juu ya Mennonite Tanzania. Isiondoke. Isiondoke Yesu. Isiondoke Bwana. Tujaze unyenyekevu. Tujaze unyenyekevu. Tujaze unyenyekevu. Tujaze Yesu. Tujaze Yesu. Tujaze unyenyekevu Bwana. Tujaze unyenyekevu Yesu. Tujaze unyenyekevu kwa damu ya Yesu. Tanzania, Tanzania, Mennonite Tanzania, enyi vijana, badilika, badilika. Rudi kwa Bwana kwa unyenyekevu. Rudi kwa wazazi wenu. Rudi kwa walezi wenu. Jile mlivyo ni jitihada zao. Vile ulivyo ni bidii ya kazi yao. Vile mlivyo ni juhudi yao. Katika shida Yesu, usiposikia toba utasikia maombi ya aina gani? Yesu, kama usikii toba utasikia maombi ya aina gani? Utasikia maombi ya aina gani? Kama uwezi kusikia toba, utasikia maombi ya aina gani? Maombi ya aina gani ambayo vijana unaweza ukawaelewa? Wakiomba nini? Wakiomba nini? Wakiomba nini?
Kweli Mungu simsikie aombaye msamaha. Mungu simsikie aombaye toba. Mungu simsikie huyo. Tena anaomba kwa niaba ya wengine. Tena anaomba kwa niaba ya wengine. Usipomsikia anayeomba msamaha, utamsikia nani Bwana? Utamsikia nani Yesu? Utamsikia nani? Lihurumie kanisa Bwana. Lihurumie kanisa Bwana. Vijana wanakata tamaa. Namna kanisa linavyoenda. Namna mambo yanavyoenda. Hauonekani mlango. Hauonekani mlango. Mabadiliko ya kitaifa yako wapi? Tuhurumie Bwana. Rehemu Bwana. Tunaomba msamaha. Tunaomba msamaha Yesu. Tunaomba msamaha. Yesu utasikia maombi gani? Tukiomba hela uwezi kutupa. Tukiomba mali uwezi kutupa. Ndio maana tunaja kunaja kwa toba sasa. Twaja kwa toba kwanza Yesu. Twaja kwa toba Bwana kwa toba. Kwa toba kwa toba. Rehemu Bwana rehemu. Katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kung'ang'ana kwa Bwana. Hata kama wewe umekubalika ni mtakatifu sana. Yuko kijana wa Mennonite kule. Anawadharau wazazi wake hujawaiona. Utafikiri sio ana nafasi kwenye kanisa. Na wengine wana nafasi kubwa sana. Lakini wanapuuza maelekezo ya muhimu ya wazazi wao. Hawawasikilizi, hakuna maelewano kati ya kizazi cha wazee na kizazi chetu. Hata tumepokea urithi mbaya sana. Hata tumepokea urithi mbaya sana. Wamegoma kuwa na uchungu wa kanisa kwa sababu tunawadharau. Hatuwezi kurithi jambo jema kutoka kwao. Usiache kuomba. Usiache kuomba. Biblia inasema jinsi unavyoomba kwa kujinyima na kujilazimisha, ndivyo Mungu anakusaidia. Ndivyo Mungu anatukubali. Inuka kwenye dawati omba, inuka kwenye dawati omba. Inuka omba, inuka omba. Inuka omba, inuka omba. Inuka omba, inuka omba. Inuka omba. Tunaomba kwa niaba ya wengi ambao hapo hapa. Usije na udhaifu wako hapa ya kwamba mimi siwezi kuomba, mimi siwezi kuomba. Unamfungia wengi wanakosa kumchua Mungu. Jitahidi hata kama uwezi, Roho Mtakatifu akusaidie. Zangu juu juu uyakibwa ana.
sana na weka na weka dhambi zangu juju uyake Bwana kuziku zio Walimu wangu tafadhali popote walipo. Walimu wangu tafadhali, walimu wangu waje. Walimu wangu waje hapa. Walimu tafadhali tushike mike tenzi namba 48. Tenzi namba 48. Tafadhali Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Asante kwa kuwakilisha akina mama na akina dada Tanzania nzima. Mungu awabariki sana. Tupate nafasi ya kukaa kwenye viti vyetu. Wakati tunamwimbia Mungu utakuwa umeandaa sadaka yako. Na sadaka yako hii inadhihiri kwa Bwana kwa ajili ya fungamano hili. La sasa, maombi yetu tuliyofanya tunayapeleka mbele za Bwana kwa sadaka. Ninaomba usihuzunike kabisa kwenye hiyo sadaka. Kama unaona shilingi 10,000 yako inakuuma, toa fedha isiyo kuuma ili Mungu atukubali. Kama unaona inakuumiza sana, lakini kama unaweza ukayashinda maumivu kwa kumtolea Mungu sadaka ya kupendeza, litakuwa jambo la maana sana, kwa sababu tunaomba kwa niaba ya watu wengi sana. Mungu ametuamini sisi kwa niaba ya wengi sana kuwepo hapa watu wachache. Hili ni kanisa moja tu la Beno Night Tanzania. Lakini tumekuja sisi kuwakilisha Tanzania nzima. Andaa sadaka yako nzuri kwa ajili ya Bwana. Andaa sadaka yako nzuri kwa ajili ya Bwana. Tutakuwa tunaimba huu wimbo tenzi namba 48 na weka dhambi zangu juu yake Bwana. Taimba alafu wakati tunamtolea Mungu wetu sadaka zetu za kupendeza. Na weka dhambi zangu juju uyake Bwana kuziondoa kwangu ulemea ulemea sana na uwana uwa chukua yote Yesu.
chini ubeti wa tatu. Na roho yangu nayo imechoka, imechoka sana. Wakati tunaimba ubeti wa mwisho, ubeti wa mwisho, weka mkono kifuani, ubeti wa mwisho, tunapomwimbia Mungu wetu, ubeti wa mwisho ya kwamba natamani daima kuwa kama Bwana, natamani daima kuwa kama Bwana. Omba maombi haya kinywani mwako wakati unamwimbia Mungu wetu, ubeti huu wa mwisho, ametuwekea pale natamani daima kuwa kama Bwana. Twende waimbaji. Natamani daima niwe kama Bwana. Pole tena mwema wa mapenzi sana. Sitazidisha hata dakika moja.
niombe neno moja kutoka kwa watumishi wa Mungu pale. Ninaomba. Ninaomba hao walimu wangu hao baadaye wanywe soda mchana na jioni, naomba. Sio hela za kongamano, hela zenu. Imepita hiyo. Mungu awabariki sana. Mkakae watumishi wa Mungu, nawapenda sana. Asante sana. Hebu wapigie makofi mengi ya shangwe. Hallelujah. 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 Amen. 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 Mungu akubariki uliyetoa muda wako kwa ajili ya kuombea taifa letu la Tanzania na kanisa letu la Moyo Night Tanzania kwa niaba ya makanisa mengine. Hongera sana kwa wakati huo mzuri. Jina la Bwana libarikiwe. Nina dakika nyingi sana za kufundisha kumaliza kipengele cha leo. Nafikiri kesho tutamalizia utandawazi. Tutaingia kwenye kipengele cha utandawazi, tutakuwa tunamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini angalau mambo ya kitaifa tumeyasukuma kidogo angalau. Jina la Bwana libarikiwe. Kabla sijaingia kipengele cha naingia kipengele kile ambacho niliwaahidi jana kwa habari ya maono, lakini kipengele kinachoathiri sana maono ya wengi, habari ya mahusiano na mapenzi au mahusiano na uchumba na mambo mengine. Tujaribu kuweka misingi kadhaa hapo muhimu kidogo ili tusaidie. Na kama kuna mtu alitamani kutoa sadaka, pengine kama ulivyotangaza baadaye, ni muhimu sana kutoa sadaka. Jina la Bwana libarikiwe. Ni muhimu sana sana sana. Kwa hiyo ukishapata nafasi ya kwenda bwenini ukachukua sadaka yako, ulete kwa uaminifu. Ninakutia moyo sana, utoe sadaka. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kama una keshi, una mpesa, una tigo pesa, waone viongozi, unaweza kurusha. Na unaruhusiwa kurusha hata buku. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini utoe nini? Sadaka. Ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Siku hizi sadaka wachungaji hawahubiri kwa sababu ni kama masimango kwao. Lakini ni muhimu sana kumtolea Mungu wetu sadaka. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Tuendelee kwenye mambo ya siri au mambo nyeti kwenye mahusiano mengi. Kwa vijana wengi hawajaathiriwa sana na mambo ya uchumi. Tuwekane sawa. Vijana wengi sio kwamba wameajiriwa sana na mambo ya uchumi, hasa wadogo walioko sekondari. Pamoja na walioko nyumbani ambao wako sekondari wala shule ya msingi wala vyuo wote, lakini asilimia kubwa sana ndoto zao zimeumizwa na mahusiano. Ni kipengele muhimu kwa habari ya kulinda maono, kwa sababu ukiona mzazi anamuonya mtoto wake, sio kwa sababu ametukana matusi, kwa sababu amehisi ana mahusiano na kijana fulani. Usome wewe, na kushauri usome. Hao wanaume wanapita, anakusisitiza kwa sababu wanajua ndio imekuwa threat kubwa sana ya vijana wengi kupoteza ndoto zao. Na ndio maana asasi za kiraia zimekuwa zikipambana sana kwamba vijana waliopata mimba wakazifungua warudi mashuleni, kwa maana kwamba wanataka waondoe habari ya mahusiano isiwe tatizo ya kufunga ndoto za mtu. Huo unadhihirisha kwamba ni mlango mkubwa sana wa ndoto za wengi kupotea. Nataka tuwekane sawa kwenye hilo eneo, kwa sababu unaweza kufikiri huko salama, lakini kumbe usiwe salama. Na ni ngumu sana kuelezea mambo ya mahusiano kwenye familia zetu, tena zaidi kanda yetu hii ya Ziwa. Kanda ya Ziwa huku ndo ngumu sana. Ni ngumu sana kumuelezea mtoto wake ana shida hii, kuna jambo hili. Ni ngumu sana. Kwa hiyo sio jambo linalozungumzwa mara nyingi. Yanayotokea katikati ya vijana yanakuja tu kama matokeo, na inabidi waende nayo. Kama kijana ameshapewa mimba, basi ndio imetoka hivyo. Amempa mimba mwenzake, basi ndio imeenda hivyo. Kwao haelewi, hawana nguvu ya kuwasaidia mapema kabla ya. Kwa hiyo habari ya mahusiano na mapenzi ni eneo nyeti sana. Ni nyeti kwa namna lilivyo, lakini ni nyeti halizungumzwi.
kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Nitaongea wazi wazi bila woga. Kwa sababu kama nikifunika funika hapa na nyumbani wafunike funike, wachungaji wetu wenyewe ndio hawa wanafunika funika, wanaogopa kutaja sehemu za siri, wanafunga funga, na mimi nikifunga funga nitawadhulumu. Bwana Yesu asifiwe. Tuwekane sawa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kuna maeneo nitazungumza ili tukae vizuri katika hilo eneo, tupite salama na ndoto zetu zilindwe vyema. Jina la Bwana libarikiwe. Hallelujah. Mimi nimewahi kuwa mkurugenzi wa Compassion miaka mitano. Miaka minne. Mahali fulani. Kwa hiyo nimefanya hii kazi vizuri tu na nimekutana na hizi changamoto za kutosha. Na namna ya kupambana nazo. Kwa kuwa nimeona kuna namna muhimu sana kuzungumza na vijana, na mimi nimeona ni fursa muhimu sana ninapozungumzia eneo la kulinda maono, basi nijaribu kuweka na hiki kipengele kwa dakika kadhaa ili upate kufunguka mahali. Jina la Bwana libarikiwe. Wazazi wote wanajua kwamba kupevuka kwa mtoto ni baraka ya Mungu. Amen. Kwa sababu mtoto asipopevuka unachanganyikiwa. Lazima kichaa kikupate. Mtoto wangu amekuaje? Hallelujah. Kwa hiyo ni jambo la baraka kabisa. Kwa ukiona binti una hamu ya kufanya mapenzi ni jambo la baraka. Ukiona binti wa kiume una hamu ya kufanya mapenzi ni jambo la baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu aliye mdogo na mwenye matatizo hawezi kuwa na hiyo hamu. Sijui kama tunaelewana. Kama kina mama mnaona aibu na waruhusu kwenda nje. Kwa sababu kuna watoto hapa wakorofi sana. Nikizungumza wanageuka wanawaangalia. Acha umbea, angalia mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ukiona hayo mambo yametokea sio jambo baya. Sio jambo baya. Ni jambo zuri na linakubalika kwa Bwana. Ni jambo zuri na linakubalika kwa Bwana. Kwa sababu mtu asiye na tamaa ya kumtamani mwanamke au mwanamke kumtamani mwanaume au wao watu wa jinsia hizi kutamani mapenzi, kama huyo mtu hana hiyo hali, bado hajazaliwa. Na kama amezaliwa, basi kuna matatizo anayo au ni mtu mdogo bado. Lakini mtu mzima mwenye miaka inayokubalika na biolojia ni muhimu. Hebu mwambie jirani ni muhimu. Simuogope, mwambie tena ni muhimu. Hata kama amekaza anajifanya mwana maombi, mwambie muhimu baba. Jina la Bwana libarikiwe. Hallelujah. Kwa sababu ni mabadiliko ambayo Mungu ameyakusudia. Ni mabadiliko ambayo Mungu ameyakusudia. Changamoto ni tunakaaje kwenye hayo mabadiliko ambayo yameletwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio changamoto kubwa sana. Na ndio eneo ambalo shetani ametulia anatuvizia. Lukaluka na maombi yako kabla hujabale. Lukaluka na kwaya zako ukibale tu. Anatumia mlango huo huo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unafikiri shetani anaanzisha mambo mapya. Shetani huwa haanzishi mambo mapya. Anatumia mambo yale yale aliyoyaweka Mungu kuchomoa na cha kwake. Ndivyo alivyo shetani. Jina la Bwana libarikiwe. Shetani ndivyo alivyo. Anatumia utaratibu wa kanisa wa kubatiza. Anatumia mlango huo huo kuchomeka jambo lake. Unashangaa mnabatizwa afu ubatizo unakuwa wa kawaida tu, wala hakuna kitu cha maana. Watu wanakuwa tu wanakuwa mnaimba kwaya, mnaimba kwaya hiyo hiyo, lakini wala mnayoimba yaeleweki. Mnaimba mnajifurahisha, nguvu ya Mungu haipo. Anatumia mahubiri hayo hayo, mnahubiri mnachekesha chekesha tu watu. Jumapili imeisha. Shetani huwa aleti jambo jipya kwa watu wa Mungu. Anatumia milango hiyo hiyo.
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Manake kama kuna vitu ambavyo vya kutukataza, mtukataze tusibalee sasa. Lakini kama Mungu amekusudia, kuna vitu ambavyo Mungu ameruhusu tutembee navyo katika ubora wake. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana miongoni mwa mambo yanayojitokeza ni mabinti kujiona warembo. Binti asiyejiona mrembo ana tatizo. Bwana asifiwe. Mgeukie binti mwambie wewe ni mrembo. Hata kama ni bibi mwambie wewe ni mrembo. Wewe ni mrembo. Hongera. Na kisura laini. Sio kama kisura cha Juma. Kimekomaa kama anaenda shambani. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo Mungu alivyotuumba. Kwa sababu hata kama hata ajali ikitokea, maiti zimelala. Ajali imetokea, maiti zimelala. Wale wanaokagua maiti sometimes wanaingia tu miguuni, wanafunua mguu. Wanakuta uguu una manywele jamani, unajua huyu James, weka huyu. Wanakuta mguu wa Jasmine wanaufungua hivi. Mguu mlaini mpaka wanagusa mguu wa marehemu mkagua maiti. Anauparaza namna hii. Pigie Bwana Yesu makofi wanawake wazuri jamani. Haleluya, haleluya. Kwa sababu ni vitu ambavyo Mungu ameviweka. Kwa hiyo saikolojia inayoongezeka katika hawa watu wa wizi, katika mtu ambaye anakuwa, moja wapo ni kujiona bora. Isipokuwa shetani katika huo kujiona kwako anaongeza na kiburi. Hebu sema kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Na utamkaka sasa hapo ndo ananyoa kiduku, anatengeneza nywele, anatengeneza saluni za kwetu sisi jamani ni 2000, umetumia sana 3000, wale wa Dar es Salaam 10,000, 15,000 wanapohangaika na nywele zetu. Na wakati mwingine 2000 ni kujitakia tu. Sisi wanaume hata buku nywele inakaa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Na kama mnaweza mkazungumza na kinyozi, mwambie mimi ni kuangue tu upala pa, nikupe jero. Dakika 5 tu. Bwana Yesu asifiwe. Dakika 5 tu mtumishi wa Mungu kinyozi anakupiga tu kwa, unampa jero, maisha yanaenda. Tayari mwanaume ameshapendeza wala. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu wanawake hata wakienda kunyoa kama sisi, bado kinyozi ana kazi ya maelekezo kwa kichwani. Kuna lisali moja la kuelekezwa. Naomba uninyoe upande wa huku zijae kidogo, upande huku zipungue kidogo. Utafikiri hizo nywele atakaa nazo mwezi. Kumbe baada ya wiki moja zimeharibika, anaenda tena. Jina la Bwana libarikiwe. Hizi ni feelings ambazo mtu aliyekuwa zinazaliwa ndani. Ndio maana onyo moja tu la Mungu ambao ameitoa kwa vijana ni moja tu. Ni jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Ni jinsi gani? Kwa sababu njia ya kijana ina mambo mengi. Ni jinsi gani? Sasa ni kwa kutii akilifuata neno la Mungu. Ni kwa kutii. Hebu mwambie kijana mwenzako, ni kwa kutii. Mwambie tena, ni kwa kutii. Kwa sababu hapo ndo penye usalama wako. Vitu vingi ambavyo vimekutokea vinakubalika machoni pa Mungu. Lakini kwa kadri ya vinavyoendelea vinakupeleka kuzimu. Manake kama umeanza kuwa na hali ya kutamani, ndani yako unajulishwa ya kwamba kuna ukuaji umezaliwa ndani yako. Jinsi ya kuenenda yako maelekezo muhimu, kwa sababu ukiacha hayo, hata kama ni mambo muhimu na yanakubalika, utapotea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na ndio maana usije ukafikiri ni baraka sana, tusikilizane maeneo hayo. Usije ukafikiri ni baraka sana binti tangu umebaree mpaka una miaka 30
hujawahi kutongozwa, itakuwa dhambi yako pia. Piga makofi. Justina na matatizo yake mumuache kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Najaribu kuzungumza kwa nini? Kwa sababu kutongozwa, nisikilize vizuri, siongei nje ya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ni shahidi, yuko pamoja nami hapa. Tunachotamani ni kulinda maono ya kijana. Jina la Bwana libarikiwe. Mimba zisiwe kikwazo, kutongozana kusiwe kikwazo. Jina la Bwana libarikiwe. Katika hali zote na mambo yote, maono yetu yakawe salama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni jambo la kawaida. Kwanza ukitongozwa unadhihirisha ya kwamba wewe ni mzuri. Hata kama James ameuchuna, Yohana amenitongoza. James asijivune sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Hata kama Amina hajapendeza sana, lakini yuko mtu kamuona Amina. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ni matakwa ya kawaida ya udhihirisho ya kwamba kuna vitu vya ziada vimezaliwa ndani yetu. Shida ni wachungaji wanapotuhubiria dhambi, yani mpaka unajilaumu, kwa nini nina sehemu za siri sasa? Yani wanakusimanga. Unaweza ukajiuliza, hao wenyewe walitoka mbinguni, kumbe na wao walipambana kama sisi tu. Bwana Yesu asifiwe. Waambie Bwana, msitusimange Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hawana muda mzuri wa kutueleza kwa kina, lakini wao wana muda mzuri wa kutugombeza tu. Hivi unajua mchungaji, hivi unajua hisia za kimapenzi, unazijua wewe? Bwana Yesu asifiwe. Hivi unazijua zinavyokuja? Zinakuja katapira lijipange. Zinavyokuja trekta libaki nyuma. Zinakuja mzobe mzobe balaa. Na no, vijana wengi hapa, wengi hapa wanafanya masturbation, wengi tu hapa. Wengi. Ni vile tu hatuoni. Na shukuriwe Mungu, yamekuwa mambo ya siri kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Wengi tu. Mimi nimekuwa nimezungumza na vijana wengi, wengi sana. Vijana wengi, maeneo mengi tu, sitasema ni maeneo gani, lakini Mungu amenipa hiyo neema. Tumekaa tunajenga na vijana. Kijana anakuambia, yani Blaza, wewe angalau uko huru kutuongea na sisi namna hiyo. Anasema, mimi napiga puli asubuhi, napiga puli mchana, napiga puli jioni, na anaimba praise, hana shida. Hasa unaweza kufikiri kwamba ukimgombesha, hey, unamsaidia. Hamna. Lazima tukae tuzungumze hatua kwa hatua. Bwana Yesu asifiwe. Na mbaya zaidi, ndani yetu tumekosa maelekezo muhimu ya namna gani ya kuishi. Na vitu vingine usifikiri kwenye hisia za mapenzi panahitaji sana maombi. Panahitaji elimu. Ni wale tu ambao nguvu za giza zimewakamata na wanatumikizwa na mapepo na majini, wapo of course. Tunawaombea, hata mapepo yakiondoka, wakibaki wenyewe, shida bado inakuwepo, kwa sababu nao si wanaume na ni wanawake pia. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana siku hizi hata mashuleni siku hizi hawakatazi sana, ila wanakupa kinga. Si ndio? Au nisiye mnanirekodi kule afu serikali sije kanisikia afu naongea kitu cha uongo. Mimi ninaamini shuleni wanapewa
vidonge vya kuzuia mimba. Sijui kama wanapewa mashuleni lakini wanaruhusiwa kwenda dispensary kuomba, sio? Jamani walimu mpo hapa au hampo? Wanaruhusiwa. Maana yake serikali imehangaika imeona solution ni hiyo. Anyway, tunakubaliana na serikali. Mchungaji nyewe solution yetu ni solution yenu ni ipi? Brother, ukiokoka yani usifikiri kiani ukiokoka ndo unakuwa malaika. Amna. Kwa sababu sometimes wachungaji wenyewe nyewe mnazingua. Bwana Yesu asifiwe. Na sio mara moja wala mara mbili. Wachungaji wanazingua. Yuko nyumbani pale akienda mama mchungaji anakuwa. Akienda mama mchungaji anazingua. Anapita na Mkristo mmoja. Mimi nasemaga anaosha ugwadu anapumzika. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wala isikuondolee kwamba nguvu za Mungu ziko pamoja nasi hata kama tunajifunza haya mambo. Amen. Haleluya. Haleluya. Roho Mtakatifu yuko pamoja na sisi. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Naongea kwa upana ili tuelewane vizuri. Sasa hayo nilikuwa nazungumza habari ya mabadiliko ya kawaida na sio jambo la ajabu kukupata, ni kitu ambacho kinakubalika, uwe mtu wa kutamanika, uwe mtu wa kupendeza, uwe mtu unayevutia, pamoja na kwamba wenzetu kanisa fulani wanasisitiza vaa hivi. Yaani mwanamke hata ungempa masharti asisuke nywele, asichane nywele, sija kuna namna tu atakuvutia. Hana namna. Jina la Bwana libarikiwe. Nakutana na binti mmoja wa kanisa fulani. Of course hajasuka nywele, amezinyoa, yuko tu vizuri. Kasketi kake jinsi kalivyo mshika mshika, unasema mashallah. Au unaongea uongo? Kabisa. Kitu ambacho Mungu amekiweka kipo tu. Tatizo ni pale tunapoenda extra miles nje ya kusudi la Mungu. Hapo ndipo panapozaa tatizo. Kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ya 2 mstari wa 7 na sura ya 3 mstari wa 5. Sura ya 2 mstari wa 7 na sura ya 3 mstari wa 5. Biblia inasema hivi: Nawasi enyi binti za Yerusalemu kwa paa na kwa ayala wa porini. Msiachochee mapenzi wala kuyaamsha hata yatakapoona vema yenyewe. Nikufundishe hili jambo kidogo. Kwa sababu wewe uwezi mapenzi yenyewe anaonaga tu vema. Umeamka una ratiba zako za kwenda kanisani. Wanaume wamefika chooni. Anaanza kuoga. Sasa ningekuwa naoga hapa na Jennifer yupo tayari. Sijui kama ndio yameona vema yenyewe. Haleluya. Naangalia sabuni kwa wapi? Anaoga. Anaenda kanisani. Bwana asifiwe. Wala haina haja kufunga, James ameelewa. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema usiachochee wala kuyaamsha. Of course ameongelea kwa mabinti, lakini nataka nizungumze kwa kanisa. Lugha nyepesi hapa ili upate kuelewa vizuri hili somo alimaanisha nini. Maana yake ni hii. Kama umefikia huo umri wa kuanza kutamani na kutamanika, lazima uwe na mpango mkakati. Hebu sema mpango mkakati. Na ndio maana kwenye kitabu cha Mithali anasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Maana yake mlango mkubwa sana wa kijana ili awe salama, lazima ajitengeneze mechanism ya kujizuia. Bwana Yesu asifiwe.
na mekanizmi ya kujizuia, kwa sababu shetani ni mtu mzuri sana wa kutumia fursa, lazima ujiwekee mkakati na wewe wa kupambana na shetani kwenye hilo eneo. Usijirahisishe. Jina la Bwana libarikiwe. Moja ya jambo muhimu ambalo naliongeaga siku zote, umeshafika umri wa kuolewa, nenda mbele za Bwana, tamka umri unaotaka kuolewa. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni mlango muhimu wa kwanza. Una miaka yako 13, 14, 15. Mwambie Mungu, mimi nataka kuolewa nikiwa na miaka 22. Andika ya kwamba Mungu nataka kuwa na miaka 22. Ninayopitia hapa yote ni kinyume na mapenzi yako. Roho Mtakatifu nisaidie. Utauona utaona, unajua kwa wale wanaofanya masturbation, kwa kadri ya unavyofanya, saikolojia ya akili inajitune ya kwamba utafanya hivyo. Uzalishaji wa mbegu unaendelea kwa sababu una uhakika mbegu zitatoka. Mbona mpigi makofi? Kwani hamna mbegu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo, kwa sababu kuna uhakika ya kwamba mbegu zitatoka, automatic utafanya masturbation mpaka utakuwa sio mwanaume tena. Utanunua vumbi la Kongo mpaka ushike adabu. Unajua kwa nini? Kwa sababu shetani akishakutuni kwenye hilo eneo, atakushikilia kwenye hilo eneo, ndoto zako hazitatimia. Na wanawake wengi wameshalala na wanaume 10, sio kwa sababu wamependa, lakini kwa sababu ndani yao hawana umri. Kwa kila mwanaume anayekuja anafikiri huyu ni kweli wanaachana, anafikiri huyu ni kweli wanaachana. Na sifa kubwa ya kibiblia ambayo imeiandika hapa, mwanamke ukilala na mwanaume mara moja, roho ya kukuchukia inainuka kwa mwanaume. You must know that. Hakuna mwanaume aliyelala mwanamke akampenda, hata kama kiuno ulikizungusha siji kwa kiwango gani. Ninazungumza vitu vya kweli. Maadamu mlikubaliana kwenye uzinzi, maadamu ni uzinzi na uasherati, huwa roho ya kukuchukia inainuka. Na ndio maana wanawake wengi hapa wameumizwa baada ya kulala na waume zao na wapenzi wao wengi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema yanainuka machukizo makuu. Machukizo makuu. Kwa nini? Kwa sababu ya uzinzi na uasherati. Na kama umefanya uzinzi na uasherati, huwa kinachozaliwa tu ni kidogo. Yani mwanaume akikuoa kama mlifanya uzinzi, anakuoa kwa kukuhurumia. Sio kwamba amekupenda, anakuoa kwa kuhurumia. Kwa hiyo kama kuna ndoa inaendelea iliyotanguliwa na uzinzi, uwe na uhakika sio kwa sababu wewe ni mrembo to that extent. Kwa sababu uzinzi huwa unakata kabisa. Na hapo mabinti wengi ndio wanajuta. Jina la Bwana libarikiwe. Of course mwanaume ambaye amezaa na wewe anaweza kukurudia, lakini tunakoelekea ni ndoto. Utakana watoto nyumbani, utazana watoto, ndoto zako hazitatimia. Utakaa sana nyumbani. Wewe tafuta tu mume mwingine wa kukuoa. Na yeye ukijilesi tu anapita na wewe. Kwa hiyo kuna watu ambao wamekuwa ni malaya kwa sababu ya uaminifu wao na upendo wao wa kweli. Shetani akawageuza malaya. Kwa nini? Alipita James akaona kama ni mmemwema,
akapita naye, akalala naye, akamwacha. Akaja Juma akalala naye, akamwacha. Akaja Hasani akalala naye, akamwacha. Akaja Daudi akalala naye, akamwacha. Akaja Devi akalala naye, akamwacha. Akaja Justini. Jina la Bwana libarikiwe. Hallelujah, hallelujah. Sijui kama tunaelewana. Na hapo ndipo ndoto za wengi zinakufa. Na sikiliza nikwambie, kama kuna vitu vinamuudhi Mungu ni pamoja na uzinzi. Uzinzi ukishafanya tu, Mungu hakuamini tena, huduma inakufa. Kilicho ulivyo navyo vinakuwa unatumika tu lakini nje ya kusudi, kwa sababu huaminiki. Na moja ya kitu muhimu sana ambacho Mungu anaweza kukufanyia, ukiwa mwaminifu kwenye mahusiano yako, ukaachana na habari za uzinzi na kujirahisisha kwa watu, Mungu akikuamini, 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 I say, unafika mbali sana. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kitabu cha Samueli wa pili, muda wangu umeshaisha. Ah, bado dakika 17. Kitabu cha Samueli wa pili, sura ya 13, mstari wa kwanza. Kulikuwa na washikaji hapa walikuwa wana mambo yao. Tuwaone jinsi ilivyokuwa. Tasoma mistari mingi kidogo kwenye Biblia kwa sasa hivi. Tanzia mstari wa kwanza. Una huyu hapa anawaonyesha. Waonyeshe Samueli wa pili, sura ya kwanza. Sura ya 13 mstari wa kwanza. Na kuendelea. Utatukuta mbele. Biblia inasema hivi, maana mdangu umeenda. Ikawa baada ya hayo Absalomu mwana wa Daudi alikuwa na umbu mzuri, jina lake akiitwa Tamari, naye Amnoni mwana wa Daudi akampenda. Amnoni mwana wa Daudi akampenda nani? Tamari. Akasononeka Amnoni hata akaugua kwa ajili ya umbu lake Tamari, maana huyu msichana alikuwa mwanamwali. Amnoni akaona ni vigumu kumtendea neno lolote. Hebu niongee hapa neno akaugua. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume wakipandwa na hisia za mapenzi wanakuwa wagonjwa. Na nisikia, angalia huku, angalia huku, akina Justini, ukipatwa na hisia za mapenzi huwa wanakuwa wagonjwa. Mwanaume anaweza akafanya jambo lolote kwa gharama yoyote atibu ugonjwa wake. Na ndio maana mwanamke lazima uwe makini na akili nyingi. Huwezi ukaenda kwenye geto la mwanaume ukatoka amekuacha. Huyo sio Daudi. Kwa nini? Kwa sababu mwili wake unakuwa kama umepandwa na mashetani. Yuko at the peak. Hakuna kitu kinafanya akili. Na mbaya zaidi, Mungu ameomba wanaume wana akili moja. Akili kama ya kuvuta bangi vile. Ikihamia kwenye jambo moja, kila kitu kinahamia hapo. Na ndio maana mwanaume hawezi kufanya kazi nyingi kwa wakati mmoja. Mwanamke anaweza kawa anajiandaa kwenda kanisani, baba mchungaji, Jumapili. Kuna kioo, atajipaka hapa, atajipaka hapa, atajilemba humu, atajilemba hapa, atapaka na mafuta mwilini, atavaa nguo kama 10 hivi. Kuna nguo inavaliwa ndani, inakuja nyingine nje. Inakuja nyingine nje na mtandio uko begani. Na nywele ana vibanio kama 7. Mwanaume akifanya mambo hayo, labda ibada ianze saa 8. Na asubuhi wamepika chai na wanakunywa na chai. Bwana Yesu asifiwe. Na watamuita baba. Baba, tunachelewa kanisani, twende. Yaani wewe ambaye umeamka na kunyoosha pengine tu suti na kuvaa, wanakuambia twende kanisani. Anayekuambia twende kanisani, wamekunywa na chai, wamepika chai, wameosha vyombo, ni kazi kubwa. Wanaume wana nguo 3 tu. Na kwa sababu zingine hatuzijui, usikute hata zile zingine hazipo. Kwa hiyo, kwa kisaikolojia,
mwanaume ubongo wake unahamia wote kwa mpenzi wake, unaenda jumla. Nataka unielewe kwenye ile eneo. Na ndio maana moja ya ukatili mkubwa sana ambao wanawake hawaujui, hasa walioolewa, kuwanyanyasa waume zao. Wanafanya ukatili mkubwa kuliko kawaida. Kwa ukatili huo tu, uwe na uhakika mume wako atakufa mapema sana. Yani wala usiumize kichwa, atakufa mapema, atakuwa, uwe na uhakika hata angekuwa anakutesa kwa mateso gani, lakini kama una uhakika ni mnyanyasaji, atakufa mapema. Nisikilize, mchungaji kawaambia Wakristo wao watawaue waume zao. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu ufahamu huwa haufanyi kazi tena. Umengangana kwenye jambo hili moja. Unakuta baba mwenye nyumba, unajua baba mwenye nyumba anaweza kapita tena mtoto wake. Katoka jirani kamekaa tu vibaya, baba anaweza kapita nako. Kwa sababu akili inakuwa ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wanaume wengi wako magerezani kwa sababu za kubaka tu. Na kwa nini ulibaka? Sasa unajua, najua basi. Basi tu. Nani? Akili kisharudi. Hivi ni mimi kweli? Jamani. Mbona mambo ya aibu? Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ni saikolojia ya wanaume. Ndio maana anasema hivi. Biblia inasema hivi, akasononeka Amnoni hata akaugua kwa ajili ya umbu lake Tamari. Akaugua. Maana yake wanaume huwa wanaugua. Ndio maana akinyanyaswa kwa mke wake, anaweza kaenda kwa mwanamke wa nje akampa hata 500. 500 anahesabu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Alafu utafikiri sasa tendo la ndoa, utafikiri ni zoezi sasa la kubeba mchanga, unatoa mlimani unapeleka, ni dakika 5 tu. Ndio akili namjua, 500 zimeenda. Zimeenda 500. Wala usifikiri wanafurahia. Yaani wakishamaliza ndio wanakumbuka akili ndio. Kwa sababu gani? Mapenzi yanavyokuja kwa mwanaume yanakuja kama ujinga. Wenye mzigo mzito. Ndio maana mtu anasema usizini, usizini kweli, hana shida akiwa kanisani. Hana shida. Hana shida. Yaani mtu anaweza kukaa kanisani akawa mtakatifu kweli. Na ndio maana wanasisitiza sana, moja ya mambo muhimu sana ni kwenda kwenye mazoezi, kwenda kanisani mara kwa mara, kushinda madhabuni mara kwa mara. Sio kwa sababu ukishinda hapo unajitenga na dhambi tu, lakini mojawapo inakupunguzia muda wa kukaa peke yako na akili ya ujinga ikakufunika. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wanawake wengi hawavutiwi na mwanaume kwa sababu ya sijui six pack, sijui nini, na sio sana. Mwanamke anataka uwe at higher class to that extent. Bas. Yaani uwe na kitu cha maana ambacho anaweza kujivunia kwako. La, hiyo ndio sheria kubwa kwa kina mama. Mabinti wengi lazima uwe na kitu cha ziada ambacho hicho ndo atakupenda nacho. Ndio maana ukimkuta mwanaume ana hela nyingi hajaoa, ananyanyasa watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kila binti atakuwa anamfikiria. Kwa nini? Yuko at that level. Jina la Bwana libarikiwe. Najaribu kuzungumza ili kuwapa akili wanawake kutunza maono yenu. Kwa sababu mwanaume akikujia atakomaa na wewe mpaka akupate. Hakupati mchekecheke, anataka akupate mkalale. Bwana asifiwe. Twende mchakato ulivyoendelea wa jamaa. Twende tuone alipoishia bwana Amnoni. Mstari wa 3. Lakini Amnoni alikuwa rafiki, alikuwa na rafiki jina lake Yoanadabu, mwana wa Shama, ndugu yake, nduguye Daudi. Naye Yoanadabu alikuwa mtu mwerevu sana. Hebu sema mtu mwerevu sana. Rudia tena, sema mtu mwerevu sana. Ndio maana mwanaume akikukosa anatafuta mtu mwerevu sana.
Bwana Naomi, mimi bwana Naomi, Naomi pale bwana nimeoza. Nisaidie na mpataje Naomi. Watakuwekea mitego, watakuwekea mbinu, Naomi utaingia tu kwenye 18 za huyo bwana. Kwa sababu yuko lazi kujifanya anajitoa roho kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee na mtu mwerevu sana. Mstari wa 4, naye akamwambia, kwa nini mwana wa anasema, akamwambia, kwa nini yeye mwana wa mfalme unakonda hivi siku kwa siku? Hutaki kuniambia? Mnoni akamwambia, nampenda Tamari umbu la ndugu yangu Absalom. Yohanadabu, ona jamaa alivyokuwa na akili. Yohanadabu akamwambia, lala kitandani kwako, ujifanye mgonjwa, na baba yako atakuja kukutazama, umwambie mwache ndugu yangu Tamari aje na kusii anipe mkate nile, akaenda akaandae chakula machoni pangu, nio nikione nikakile domoni mwake. Basi Amnoni akalala akajifanya mgonjwa, na mfalme alipokuja kutazama Amnoni, akamwambia mfalme, muache ndugu yangu Tamari aje na kusii aniandalie mkate miwili machoni pangu nipate kula mkononi mwake. Jamaa ametamani balaa. Uondo mpango unaendelea. Basi Daudi akatuma mjumbe aende nyumbani mwa Tamari, akasema, nenda sasa nyumbani mwa Amnoni ndugu yako ukamwandalie chakula. Akaenda Tamari. Akaenda Tamari nyumbani mwa ndugu ya Amnoni, naye alikuwa amelala, akachukua chakula akaukanda kanda, akaikanda mikate machoni pake, akaiona mikate. Kumbuka Tamari akishasimama mbele ya Amnoni, Amnoni akili zimeishaluka. Kichando kimeongezeka. Hebu sema kichaa kimeongezeka. Sema tena kichaa kimeongezeka. Na ndio maana wanawake wengi walioingia kwenye nyumba za wanaume mara ya kwanza, 90% walibakwa. 90% walibakwa. Kwa nini? Kwa sababu walilazimishwa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Nahisi kama sina upako. Tanyooka tu leo. Basi Daudi akatuma mjumbe. Namba tisa. Akalitwaa kaango akalisogeza mbele yake, lakini alikataa kula. Naye Amnoni akasema, toweni watu wote kwangu. Wakatoka kila mtu kwake. Amnoni akamwambia Tamari, kilete chakula chumbani nipate kula mkononi mwako. Basi Tamari ana habari Tamari wa watu. Basi Tamari akakitoa mikate aliyofanyia akamletea Amnoni ndugu yake mle chumbani. Naye alipokwisha kuileta ile karibu naye ili ale, Amnoni akamkamata akamwambia, njoo lale nami ndugu yangu. Naye akamjibu, la sivyo ndugu yangu, usitenze nguvu, kwani haifai kutendea hivi katika Israeli. Usitende upumbavu huu. Kweli ulikuwa upumbavu. Nami nichukue wapi aibu yangu? Wewe nawe utakuwa kama mmoja wao wapumbavu wa Israeli. Basi sasa nakusii useme na mfalme, kwa maana hata kukataza kunioa. Walakini yeye akukubali kuisikiza sauti yake, naye akiwa na nguvu kuliko yeye akamteza nguvu akalala naye. Kisha Amnoni akamchukia machukio makuu sana, kwa kuwa machukio aliyomchukia yakawa makuu kuliko yale mapenzi aliyokuwa amempenda kwanza. Amnoni akamwambia, ondoka nenda zako. Nimekutana, nilienda kwa vijana fulani hivi, tukawa tumeambia, nimewaambia waandike matatizo yao ya kimahusiano walionayo. 70% waliandika, kwa nini wanaume wakilala na sisi wanatuacha. Wengi sana waliandika, kwa nini wanaume wakilala na sisi wanatuacha. Hii ndio formula kwamba ukifanya uzinzi, mwanaume anazalisha machukizo makuu. Bwana Yesu asifiwe. Na anapokujia kwa ajili ya, huwa anakuja na nguvu zote.
kwa sababu kumejaa upumbavu mwingi. Ndoto za wengi zinakufa kirahisi sana. Ndoto za wengi zinakufa kirahisi sana. Haijaishia tu hapo. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 15 mpaka wa 20 anasema hivi, Wakorintho wa kwanza 6:15, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Basi ni vitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba? Hasha. Au hamjui ya kuwa aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja, lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Kimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa utenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Au hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliopewa na Mungu? Wala ninyi si miili yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Basi sasa tukuzeni Mungu katika miili yenu. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana mtu mzinzi lazima atadevelop tabia isiyo yake. Ukishafanya uzinzi una develop tabia isiyo yako, maana yake inazaliwa tabia ya kishetani nje ya tabia za familia yenu, kwa sababu unaungana na mtu mwingine. Na ndio maana bora mtongozane hata miaka 10 lakini msilale, na bora mtu akutongoze umkubalie ila usilale. Sasa mwanaume anaweza, unaweza usilale naye? Jenifa, unaweza usilale naye? Unaufahamu moto wake, misuli alionayo, miguvu alionayo? Na wewe ndo una hela, unataka hela. Pedi una. Baba yako hana hata habari za pedi. Juma anajua. Jina la Bwana libarikiwe. Hapo. Kwa nini ndoto zako zife kwa lugha nyepesi sana? Haya ni mambo ambayo unapaswa kuyajua, ya kwamba uchungu wa mwanaume na madhara yake. Na ili mwanamke apate ujauzito haihitaji zoezi la miaka 5. Wala tendo la ndoa sio kubeba zege na mawe. Bwana asifiwe. Wala haitaki siju kuwe na kitanda cha 6x6. Brother, hata kama juu ya misumari mimba utapata tu. Dada, mimba unapata tu. Hata kama ni dakika moja hiyo hiyo utapata ujauzito, na utatembea nayo miezi 9, na utamlea mtoto kwa mwaka mmoja, na ndoto zako zitaisha, na aliyelala na wewe hakupendi, anakuchukia. Zaidi ya kukuchukia, ndani yako shetani ameshakuja na matabia yake, anakupanda litabia libaya fulani hivi unakaa nalo. Kwa hiyo usikute asilimia kubwa za vijana hapa waliofanya uzinzi wana tabia ambazo sio za hata Mungu akuzikusudia, na huduma ziwezi kwenda mbali kama kuna roho zimeshazaliwa. Na maana Mungu anaonya hapa, anasema hivi, anasema of course kuna dhambi nyingi jamani, lakini dhambi mbaya ni hii ambayo inafanyika juu ya mwili wako mwenyewe. Ndio maana nakwambia jiwekee mpango mkakati wa kupambana na hii, utimize malengo yako. Bwana Yesu asifiwe. Na dakika 30 sasa. Nimeshamaliza. Jambo la kusisitiza la mwisho. Binti, usipokaa vizuri na wazazi wako. Binti, usipokaa vizuri na wazazi wako, utatengeneza ulemavu wa kimapenzi. Usipokaa vizuri na walezi wako, usipokaa vizuri na wazazi wako, utatengeneza ulemavu wa kimapenzi. Ulemavu wa kimapenzi ni ulemavu gani? Ni ulemavu ambao mwanaume akikwambia na kupenda, akili yako inaharibika. Sio kama unanielewa. Kama nyumbani mwako huishi vizuri na baba yako, hamuelewani na baba yako na mama yako, hamna upendo wa dhati kwenye familia, hakuna upendo wa kutosha kwenye familia, utakuwa mlemavu wa kimapenzi. Na ukishakuwa mlemavu wa kimapenzi, ndio maana watoto ambao wamelelewa na mzazi mmoja huwa hawaponi kwenye mahusiano kirahisi. Hawachomoki. Kama kuna watu wanafanya kazi compassion hapa watanielewa. Kwa sababu ndani yao wana ulemavu. Akija mwanaume kumwambia nakupenda, siku aliposikia nakupenda,
atalala na kupenda, ataota na kupenda, atageuka na kupenda, atajiona hakuna mtu duniani kama yeye. Kwa sababu tu ya Juma. Juma mwenye kwanza na kudanganya. Lakini kwa sababu ndani kuna nini? Kuna ulemavu. Manake kuna kiu na uhitaji mkubwa wa kuambiwa I love you. Ndio maana ukimwambia I love you mwanaume wala hata haisaundi. Msichana hata ukimdanganya. Hata ukimdanganya tu. Kama ana ulemavu wa kimapenzi. Hata kama wewe hauna tamaa chochote niseme tu ni bangalala tu labda mwenye una lolote mtu hujulikani unakuja hujulikoni unaenda weka mjaribu tu Jasmine mwambie Jasmine kusema ukweli mimi nakupenda hata kama Jasmine akupendi ila moyoni anafarijika nasema eh jamani mpaka bangalala ameniambia ndani kumeharibika kwa hiyo sio jambo rahisi la kumwambia ndio maana ni muhimu sana kukaa vizuri kwenye familia kwa sababu matatizo makubwa ya kimahusiano yanatokana na ulemavu pia. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mtafute mtu amezaliwa tu na mwingine hamjui baba, hamjui mama, uwe na uhakika, uwe na uhakika hawa watu kuna mahali hawajakaa sawa. Na binti anayepigwa kila siku anapigwa, kila siku anapigwa, kila siku anapigwa. Akipatikana mwanaume mmoja kumwambia anampenda, basi. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Mithali sura ya 29 mstari wa 18 pasipo maono. Mithali 29:19 pasipo maono watu huacha kujizuia. Pasipo maono watu huacha kujizuia. Maana yake mtu ambaye amekosa maono hawezi kupambana na chochote kinachokuja mbele. Mwanaume usipojiwekea maono, unataka uwe baba wa aina gani? Usipojiwekea mkakati, utapita, utaharibu kila kitu kwenye maisha yako. Na mbaya zaidi sio kila dhambi hizi unakufa. Dhambi zingine zinakuruhusu tu uendelee kuishi lakini nje ya kusudi. Kwa utakao unahisi unamtumikia Mungu lakini kimsingi una viwango vya kipepo vya kutosha ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe. Tusimame. Walimu tafadhali. Kuna wimbo natamani tuimbe na tutaenda mbele za Bwana kwa moyo wa toba. Mungu aturehemu. Maeneo tuliyopita yote Mungu aturehemu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko very spiritual. Kwa hiyo ninachotaka tufanye tutakifanya hicho. Haya maombi hayatawahusu wazee. Hayatawahusu wazee. Hayatawahusu wazee. Yatawahusu vijana tu. Hayatawahusu watu walioolewa. Yatawahusu watu wasiooa, wasioolewa. Bwana Yesu asifiwe. Na wazee wetu kazi yao ni kutuombea. Bwana asifiwe. Utaweka mikono yako hivi. Usiogope, weka mikono hivi. Weka, mimi si ndo mwalimu wako. Unaogopa nini? Unaogopa nini? Unaona aibu gani? Tutaficha ficha mpaka lini? Tutaona aibu aibu mpaka lini? Kama haujaoa wala hujaolewa, weka mikono. Weka mikono, weka mkono, weka hivi tu. Wala usiinue juu, weka, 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 weka. Aibu aibu nayo tuonea sisi, shetani ni fursa kwake. Shetani ni fursa kwake. Ukienda club watu hawajifungi fungi. Ukienda kwenye kigodoro watu hawajifungi fungi, wanaondoa mapaja wanaweka nje. Wanavua chupi hadharani, wanafanya vitu hadharani. Sisi tunajifanya wastaarabu lakini bado tunafanana kwenye mambo fulani ya kipumbavu. Wala una sababu ya kuogopa. Wala una sababu ya kuogopa.
Damu ya Yesu inanena mema, inanena mema. Shida ni ndogo. Shida kwa akili zako, unafikiri unaniambia mimi ili nipone. Hilo ndio tatizo. Be responsible. Be responsible. Be responsible. It is for your own cost. Cheka cheka, ona aibu, utaumia wewe. Viongozi wameshafanya nafasi yao, wametuwekea somo la maono. Na mimi nimefanya kwa uaminifu mbele za Mungu sidaiwi. Kwenye kuomba utakaso ni kazi yako wewe. Natoa maelekezo usikilizi. Nakwambia ufanye, hii ni fursa utaipata. Wachungaji wanahitaji sadaka kweli kweli, kuna maujenzi yanahitajika huko. Kuja kupata muda kukuambia mambo haya haupo. Ukisha sikia, tumia hiyo fursa kuhakikisha kila kilichokaa kwako kwa nafasi kwa muda huo unahakikisha umekishughulikia. Hata kama utasahau baada ya kutoka hapa, lakini angalau ulikishughulikia. It is for you.
sasa unafundisha kwa uchungu. Mtu anachekacheka tu. Anachekacheka tu, anachekacheka tu. Dada. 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 Huruma ya Mungu ndio hii kutupa nafasi ya kujifunza. Huruma ya Mungu ndio hii. Huruma ya Mungu ndio hii. Kuna vitu vikikaa kwako vitakutesa sana. Kuna vitu vikisha kaa vitakutesa sana. Tunaboresha mambo kadha wa kadha ambayo hayajakaa vizuri rohoni. Na kutia moyo, tumia hii fursa kuanguka kwa Mungu akukumbuke. Tumia hii fursa. Inaweza kazaliwa nguvu ndani yako ambayo it will last forever. Kuna nguvu inaweza kazaliwa haitaondoka kwako daima. Kuna uwezo utakaa ndani yako. Kuna jambo Roho Mtakatifu ataliweka ndani yako. Halitaondoka, lakini fanya kwa nafasi yako. Damu ya Yesu inatutakasa, inatutakasa. Vijana meno naiti, damu inatutakasa, inatutakasa. Tunaita mchana wa leo ije kututakasa, inatutakasa. Tunaita mchana wa leo damu ije kututakasa, inatutakasa. Damu inatutakasa, inatutakasa. Nifatishe sala hii kwa maneno machache. Sema: Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninatamani, ninatamani mahusiano, mahusiano na mapenzi, na mapenzi yasikatishe, yasikatishe ndoto zangu, ndoto zangu. Kama kijana, kama kijana, nipe uwezo, nipe uwezo wa kuvuka salama, wa kuvuka salama. Asante umenibariki, asante umenibariki, asante umenibariki. Asante nina hisia zote za mapenzi. Yesu nakushukuru, Yesu nakushukuru, Yesu na kwa baraka hii isigeuke laana katika maisha yangu, isigeuke laana katika maisha yangu, isiharibu ndoto za maisha yangu, isiharibu maono ya maisha yangu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, nipe uwezo na nguvu ya kujizuia hata muda ulioukusudia.
mpaka muda uliokusudia kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Natumia nafasi hii kuomba mke mwema au mume mwema katika jina la Yesu. Ee Roho Mtakatifu, kwa niaba ya vijana wote wa Kimeno Naiti Tanzania nzima, hisia za mapenzi, mahusiano na mapenzi yenyewe yasiwe mlango wa kuharibu maono yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Piga makofi mengi mengi kwa Yesu. Amen. Tunakushukuru kwa kuwa mwema, kwa maana fadhili zako za milele. Tunakushukuru kwa kuwa mwema, kwa maana fadhili zako za milele. Haleluya. Tunakushukuru kwa kuwa mwema, kwa maana fadhili zako za milele. Tunakushukuru kwa kuwa mwema, kwa maana fadhili zako za milele. Tunakushukuru kwa kuwa mwema, kwa maana fadhili zako za milele. Tunakushukuru kwa kuwa mwema, kwa maana fadhili zako za milele. Tunakushukuru kwa kuwa mwema, kwa maana fadhili zako za milele. Tunakushukuru kwa kuwa mwema, kwa maana fadhili zako za milele. Tunakushukuru kwa kuwa mwema, kwa maana fadhili zako za milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Chapia mwalimu wetu makofi yasiyo na utaratibu. Basi kwa nafasi hii niwalike Kilumba. Kilumba uwanjani, wimbo mmoja, wakati tukielekea tukijiandaa kwenda. Baada ya Kilumba nitaalika matangazo, na matangazo yatatupeleka tunapotakiwa kwenda. Kilumba, wimbo mmoja.